kidogo, nikiwambia Yesu ni Bwana, shetani ni kumbafu. Hiyo tu sikusema maneno mengi na nikasema, Your Excellency, hawa watu wameniambia kwamba ile historia ambayo umekuwa nao pamoja na wao hawawezi kuiachilia. Na by the way, hata tukiwa tumeketi hapo Your Excellency na mheshimiwa governor wangu Simba Arati, tumekubaliana ya kwamba tutakuwa tunafanya kazi pamoja. Tumesema ya kwamba hakuna vita Kisii, yeye ni governor, mimi ni mbunge, siasa iko 2027, hakuna kura hapa katikati, tunataka kuja kwako, fanye kazi pamoja. Hatutaki vita hapa Kisii. Na hiyo ndio tumekubaliana. Na pia, na muomba hii kwa Kiswahili, ya kwamba, mheshimiwa governor, ukipanga kazi yako ya county, kwa heshima kubwa, wakati unapanga MCAs wako, wacha kusahau MCAs wa UDA, na Kenya kwanza. Kwa sababu juzi pia ulipanga MCAs, ukapeleka MCAs 45 China, wote waazimio. Akina Buhari wakabaki hapa bila kuenda kule China na wapate hata kitu vile ulikuwa unapea wale wengine. Hiyo maneno ya kuweka watu ya Kenya kwanza kando na Azimio kando, hiyo tumekubaliana tuweke kando ili tufanye kazi pamoja bila kuchagua mlengo, kwa sababu sisi wote ni jamii moja. Ama namna gani? Na nyinyi waheshimiwa, muheshimu pia huyu governor wetu, na sisi tumekubaliana tutafanya kazi pamoja bila upendeleo. Nikimalizia Your Excellency, ninakuomba tafadhali. Juzi niliona katika Gata Press wakiandika maneno mbili tatu ya maendeleo ambazo zinaendelea kufanyika hapa. Your Excellency, walipunguza kidogo. Nilionelea walisema hapa Kisii ati umeweka kilomita 85 peke yake. I can confirm today, tulikuwa tukiwa na mheshimiwa Ishungwa, that katika ile program ambayo niliona umepanga, sisi kama hii jamii umetupatia kilomita 150 mpya. Na hiyo tunakushukuru sana. Niliona Gata Press wakiandika 85, but we want to appreciate you for the 150 kilometers ambazo zinajengwa. Lakini wakati zitaanza kujengwa, Your Excellency, ukumbuke watu wa Nyaribari chache tafadhali. Kwa sababu hao watu walisimama pamoja na wao na wewe, percentage yao ilikuwa kubwa sana. Ya mwisho, Your Excellency, sisi tunaheshimu viongozi wote, tunaheshimu mheshimiwa Raila Odinga, tunaheshimu kila kiongozi. Ile tu kitu tumekataa, Your Excellency, ni kwamba watu waanze kukukejeli, walianza kukukejeli ukiwa deputy president wakati ulikuwa candidate. Usiruhusu wakukejeli wakati huu. Na wewe mheshimiwa Ishungwa, kwa sababu uko katika ile timu ya dialogue, tunakuomba kwa sababu uko hapa mheshimiwa Ishungwa, ya kwamba ukienda kuketi hapo, usijaribu kukubali maneno ya nusu mkate katika hii serikali tafadhali. Tunakuomba. Sasa wewe ukikubali maneno ya nusu mkate, hata mimi itanigonga. Watasema ya kwamba hata kule bunge tugawe viti, Osoro atoke ndio tuweze kuaccommodate yule mwingine. Tafadhali, maneno ya nusu mkate hatutaki. Wacha serikali ifanye kazi, 2027 ikifika tuangalie ni akina nani, vile serikali imefanya kazi, alafu tuendelee kusupport kule mbele. Kwa hayo machache, Your Excellency, kabla sijamaliza, kuna mheshimiwa mmoja, Your Excellency, tulisahau. Kwa heshima kubwa, wacha mheshimiwa Wandeto wa Tetu aseme tu one word, kwa sababu asipozungumza anaweza. Huyu ni mbunge kutoka Nyeri County, constituency inaitwa Tetu, anaitwa Wandeto. Haya, mpigie makofi tafadhali anapokuja.